ya 360 kwa wataangalia aina hilo ya neno na aina gani ya kundi katika yale mapepo, ili lile neno linakuwa attractive, linakuwa kama sumaku kwenye ile kundi fulani. Mwisho wa siku linatumwa kundi husika kwa huyo mtu kuja kumshambulia sawa sawa na neno lililotamkwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Ndio maana ukisema hivi mimi nimefanikiwa, sawa, lile neno linakuwa katika ulimwengu wa roho. Kinachofanyika, wanakuja malaika ambao wanahusika na mafanikio, wanaoperate katika ulimwengu wa roho. Wakiona lile neno wanalitafuta ni nani amelitamka, na limebeba nguvu ipi, kwa linakuja na usaidizi wa malaika kutoka kwako. Kwa hiyo ili uweze kuitumia mamlaka yako vizuri, jifunze kutamka vizuri. Kwa hata unapoomba usiombe kwa udhaifu, usitamke kwa udhaifu, tamka kwa ujasiri. Yaani kile unachokitamka kitoke ndani ya ufahamu wako na ndani ya moyo wako. Kwa kitamke kweli kweli, mimi lazima niwe hivi, natamka hivi, huu ugonjwa lazima utoke, na tangaza hiki lazima kiniachie. Kwa ukiachilia ile mamlaka, inafanya kazi katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri iko hapo tu kwenye kufanya nini? Kwenye kutamka. Kwa sababu mfumo wa hii dunia yote umeumbwa katika kutamka. Chochote unachokiona hapa duniani kimeumbwa kwa nini? Kwa kutamka. Hata wewe siku ulipotaka kuoa ulianza kutamka, ulipotaka kuolewa ulianza kutamka, ulipotaka kujenga ulianza kutamka, ulipoanza kutaka kufanikiwa ulianza kufanyaje? Kutamka ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako, na yale matamshi yakabebwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho, ndipo yakaleta usaidizi wa mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo mamlaka ulionayo itamke ukiwa umebeba neno la nini? La Mungu. Usitamke wewe kama wewe, tamka ikiwa ndani ya neno la nini? La Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni silaha, neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni mshale. Kwa una uwezo ukampiga adui aliyoko karibu ama adui aliyoko mbali. Anasema tumepewa Roho wa Bwana juu yetu ili kutujulisha mamlaka tulionayo. Tumepewa Roho wa Bwana juu yetu atujulishe mamlaka tulionayo. Maana yeye ndo anaachilia hiyo mamlaka, kwa sababu yeye akishakuja kukaa juu yako. Kwa unapoenda kuomba, kwa mfano maombi ya kukemea, maombi ya kuvunja malango, unamhitaji sana Roho wa Bwana juu ya. Hata niseme ombi lolote linalodili na mambo ya vita, mambo ya nini? Ya vita, unamhitaji Roho wa Bwana juu yako. Akishakuja yeye anakuja na hii mamlaka. Kwa chochote utakachokitamka kimebeba mamlaka ya Mungu ndani yako, na kinasababisha uharibifu katika upande wa giza. Kwa anasema tumepewa Roho wa Bwana juu yetu ili kutujulisha mamlaka ya kuhubiri habari njema, ya kuwatangazia wafungwa uhuru wao, vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa, ambao wamesetwa na nguvu za giza, ambao wamesetwa na magonjwa, ambao wamesetwa na kila kitu ambacho kinawasumbua. Kitu gani kimekuseta? Maana yake umepewa mamlaka ya kutamka. Pewa mamlaka ya kutamka. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha dokta mmoja, akawa anazungumza kitu kimoja cha madokta bingwa. Wakasema hivi, wamebaini kwamba maneno tunayoyatamka yanaathiri mfumo mkubwa sana wa mwili wa mwanadamu sana.
Yaani neno ukiitamka kwamba mimi nina akili, ubongo wako, neva zako na system ya mwili wako ina adapt ile nini, nina akili. Wakasema kwa mfano ukisema leo mimi sijisikii kufanya chochote, si ndio? Automatically mwili wako utaanza kutengeneza hali fulani hivi ya kuto kupewa nguvu ya kufanya chochote. Kwa utaanza kujisikia uvivu, mara kulala, utajisikia tu kukaa. Yaani hata akili ipate ile changamko kwamba nitoke hapa niende nikafanye kitu fulani, yaani itazuiwa, kwa sababu tayari lile neno lilotamka limefanya athari katika mwili wako wote. Kwa hiyo neno unalolitamka lina maana sana kama ukimaanisha, na hasa likibeba nguvu ya nani? Nguvu ya Mungu. Sema amina. Sema amina. Kwa leo tunaenda kuachilia ile mamlaka ambayo inapatikana katika Luka 4:18 hadi 19 na katika Yohana 17:11 na katika Waefeso 16:12. Tutaenda kushusha kila mamlaka zote zilizoko kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka maombi haya hatuyaombi kwa mambo ya kimwili, kwa uondoke kabisa kwenye mawazo ya kimwili. Mawazo ya kimwili ni kwamba usiombe kwa mazoea, kwa kuwa jana uliomba maombi haya. Hapana, kwa sababu mamlaka ya rohoni haifanyi kazi kwa staili hiyo, inafanya kazi kwa namna ya kipekee. Tukifungua ile Isaya 14:15, Biblia inasemaje? Inasema hivi, anasema lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimoni. Hii ni mamlaka. Amen. Hii ni nini? Ni mamlaka. Kumshusha Ibilisi, kuyashusha mapepo mpaka pande za mwisho za kuzimu, manake umetumia nguvu ya mamlaka ulio nayo, ulioipokea katika Kristo Yesu. Tukienda pale 19 anasema bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako. Nini maana yake? Maana yake lazima tuwashushe hawa mapepo, tuishushe hii mizimu, yaani hata makaburi yao yasionekane. Sema amina. Sema amina. Anasema kama chipukizi lililochukiza kabisa, kama vazi la wale waliouawa, wale waliochomwa kwa upanga, wale washukao mpaka misingi ya shimo, kama mzoga uliokanyagwa chini ya miguu. Anasema hutaungamanishwa pamoja nao katika mazishi, kwa maana umeharibu nchi yako, umewaua watu wako, kizazi chako watendao uovu hakitatajwa milele. Kwa unaenda kushusha hiyo mamlaka ya wakuu wa giza. Pointi hapa, yani wasikutaje kwenye makaburi yao, wasikutaje kwenye falme zao, wasikutaje sehemu yoyote milele na milele. Washushe mpaka shimoni, pande za mwisho kabisa, wasionekane. Wakitaja jina lako wanaona kuna faya, wakitaja jina lako kuna mamlaka, wakitaja jina lako kuna nguvu. Hakikisha kwamba malango na milango ya kuzimu imeshuka huko kuzimu kabisa. Sema amina. Sema amina. Hebu simama kwa miguu yako, sema Bwana Yesu. Simama kama mwanajeshi, sema Bwana Yesu, ninashusha mamlaka za wakuu wa giza, za mapepo wabaya, za mipango ya giza. Kila mamlaka na kila nguvu naishusha mpaka mwisho mwa kuzimu, pande za kuzimu kule mwisho kabisa, nazishusha katika jina la Yesu. Mamlaka yoyote inayofuatilia maisha yangu, inayofuatilia kazi yangu, inayofuatilia uhai wangu, naishusha kuzimu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mamlaka yoyote iliyojipanga 2026 katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, naishusha kuzimu, naishusha kuzimu. Mambo ya mizimu, mambo ya ukoo, mambo ya mila, mambo ya tabia, mambo yoyote ya upande wa giza,
nayashusha kuzimu. Hebu shusha kuzimu sasa, shusha kuzimu. Karaboshanta ramakuta repeseketoria bakura boshanta likapasa karamayandele bosi kaya. Shusha kuzimu pande zote, kila kona ya mamlaka ya giza inayopareti katika ulimwengu wa roho. Shusha kuzimu, shusha kuzimu, shusha kuzimu. Mambo ya ukoo, mambo ya mila, mambo ya kabila. Kuna mambo ya kabila yamekushikilia, mambo ya mila yamekushikilia. Shusha kuzimu katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema utamshusha mpaka kuzimu, atashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho kule shimoni. Shusha kabisa, futa kumbukumbu zao, futa kabisa. Ikatarabashakaramasia yeketeli masakara mayande rebosi karamayande rikaposhekeli masakara mayanto, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haribu nchi yao, haribu mahali pao, haribu vikao vyao, haribu mazingira yao kwa mamlaka ya Kristo Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya Kristo Yesu. Ninashusha mipango yote, ninashusha mamlaka zote, zishuke hadi huko kuzimu. Nafunga milango yao, nafunga mipango yao katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Sema amen. Sema Baba. Sawa sawa na Isaya hii, sawa sawa na Isaya 14 ule mstari wa 13. Biblia inasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni. Sema Bwana Yesu, chochote kile kinachotaka kupanda juu ya maisha yangu, juu ya uchumi wangu, chochote kile kinachotaka kuinuka kinyume changu, Baba, naitumia mamlaka hii, nashusha kuzimu, nashusha kuzimu, nashusha kuzimu. Chochote kilichojipanga kufanya uharibifu, kuinuka kinyume changu, kinataka kuinuka, na kishusha. Shuka kuzimu, shuka kuzimu, shuka kuzimu kwa jina la Yesu. Na wafungia huko kuzimu, na wafungia kuzimu huko mapepo ya magonjwa, na yafungia huko kuzimu mapepo ya umaskini, na yafungia huko kuzimu, na yafungia huko kuzimu. Funga kila mapepo yote unayosikia kwenye akili yako, kwenye moyo wako yanayosumbua. Funga, umepewa mamlaka. Tamka kwa ujasiri, tamka kwa ujasiri. Shusha huko kuzimu, funga minyororo, funga. Biblia inasema Mungu hakuwaacha malaika walioasi, aliwafunga na minyororo mpaka siku ya hukumu. Na wewe funga mizimu, funga mapepo, funga mamlaka zote mpaka siku ya mwisho isiinuke, maana Mungu ametumia minyororo, na wewe tumia minyororo. Funga kwa jina la Yesu mapepo yote ya magonjwa, sawa sawa na neno la Mungu. Kama Mungu alivyowafunga malaika waliotaka kuasi, malaika walioasi akawafunga na minyororo, na mimi nafunga mapepo yote, nafunga mizimu yote, nafunga mangano yote yanayofuatilia maisha yangu, na yafunga na minyororo, na yafunga hadi kuzimu, hadi pande za mwisho, pande za kuzimu kabisa, na yafungia huko. Mimi na kizazi changu, mimi na familia yangu, mimi na ndugu zangu, na yafunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mshangilie Bwana wa mabwana, haleluya. Piga makofi na vigelegele, maana shetani anataka kujifanya mjanja, akafungwa kweli kweli, na hata kafunguliwe. Sema amina, sema amina. Sema na kwangu mimi kila kitakachoinuka kitakutana na minyororo, kitashushwa kuzimu. Sema amen, sema amen, sema amen. Mshangilie Bwana wa mabwana. Sema Bwana Yesu, tunakamata katika ulimwengu wa roho mamlaka yoyote inayofanya kazi, inayoharibu kazi, tunaishusha hadi kuzimu kwenye maeneo yetu, kwenye zoni, kwenye mkoa wetu,
na vituo vyetu. Mamlaka yoyote iliyo katika ulimwengu wa roho inayoharibu kazi popote ilipo, iwe ni kwenye zoni, iwe ni kwenye seli, iwe ni vituo, iwe ni mkoa mzima na maeneo yoyote yaliyokusudiwa Efata kuwepo ndani ya mkoa, hiyo mamlaka inayozuia katika ulimwengu wa roho tunaikamata sahihi, tunaishusha kuzimu. Tunaikamata sahihi, tunaishusha kuzimu. Mamlaka yoyote ya wakuu wa giza, ya mapepo wabaya, ya wakuu wa anga, ya falme na mamlaka, tunakamata kwa jina la Yesu. Shusha kuzimu, shuka kuzimu, tunakufungia huko. Shusha kuzimu, shusha. Kamata maaskofu, kamata kwenye zoni yako, kamata huyo mkuu wa anga anayezuia watu wasiokoke. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, ninasimama katika mamlaka ya Kristo Yesu. Ninasimama katika mkoa kama mchungaji kiongozi, ninakamata mamlaka yote kwenye vijiji vyote, kwenye wilaya zote, kwenye kata zote, kwenye tarafa zote, kwenye vitongoji vyote, kwenye mitaa yote, mapepo yote kama mbweha ninayafunga, kama Samsoni alivyokamata zile mbweha akazifunga, na zikamata sahihi katika ulimwengu wa roho. Ninazishusha kuzimu sahihi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Poromoka by power, by force. I command you Satan, I command you demons, I command you fetish, I command you demons, get out kwa jina la Yesu. Popote unapozuia kazi isiende, popote unapozuia kazi isifanyike, popote unapozuia zoni, popote unapozuia seli, popote unapozuia kazi isifanyike, unapozuia Efata isifanyike, na kukamata we pepo mchafu, na kukamata mapepo yote. Kamata. Samsoni alikamata mbweha, akawafunga minyororo, akawafunga kamba, akawatuma kwenye shamba la Wafilisti, wakaharibu ngano yao. Tuma mapepo kabisa, pigiza mapepo hayo, yafunge mikanda yao, yafunge minyororo yao. Tunayashusha kuzimu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kinachozuia mtembeo wa vituo, chochote kinachozuia mtembeo wa zoni, chochote kinachozuia mtembeo wa mapato, chochote kinachozuia mtembeo wa kuokoka, ninashusha kuzimu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mamlaka inayopareti, iwe ni kwenye anga, mamlaka inayopareti iwe ni kwenye maji, mamlaka inayopareti iwe ni kwenye ardhi, mamlaka inayopareti iwe ni kwenye mazingira, na kamata sahihi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kamata sahihi. Ninapigiza, ninapomoa, ninavunja, ninateketeza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakamata mitaa yote, mapepo yote yaliyotumwa mitaani, mapepo yote yaliyotumwa kila mtaa, kila njia, kila panda njia, kila kona ya njia, kila pacha ya njia, kila eneo lolote la mikusanyiko ya watu, ninakamata sahihi by power, by force, by power, by force, by power, by force, by power, by force. I send the power of the Holy Ghost. I send the power. Karabu shekeli masaka. Ninafunga juko kuzimu yasionekane. Lazima kila mtaa, kila eneo kutakuwa na zoni, kila eneo kutakuwa na mtaa, kila baada ya nyumba 3 kutakuwa na mwanayefuata. Ninatangaza kuanzia saa hii katika jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele vya shangwe. Sema ye Bwana Yesu, tunatangaza kila mtaa utakuwa na nyumba ya Efata, utakuwa na mwanayefuata. Kila mtaa, kila baada ya nyumba 10 kutakuwa na nyumba za wanayefuata katika jina la Yesu. Hebu tangaza hilo katika ulimwengu wa roho linafanyika. Tangaza, sio tu tarafa, sio tu kata, sio tu nini, tunaenda mtaa. Kila baada ya nyumba 10, ukihesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4 mpaka 10, tunapata nyumba ya wanayefuata. Ikapata pasaka rabakuta rebeu shakaramasia. Tunatangaza katika mamlaka ya kimbingu, tunatangaza katika mamlaka ya kimbingu, lazima itatimia hili, lazima itatimia katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Sema amen. Mshangilie Bwana wa mabwana, piga makofi na vigelegele.
Kuna lingine linazaliwa ndani yangu. Sema Bwana Yesu, kila ofisi iwe ya halmashauri, iwe ni kampuni binafsi, atakuwepo mwanayefuata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunatangaza sahihi, tunatangaza sahihi, kila ofisi ya serikali, kila ofisi binafsi lazima awepo mwanayefuata. Tunatangaza sahihi, wokovu wafikie, wokovu wafikie. Tunatuma roho wa wokovu kwenye kila ofisi, kwenye kila ofisi. Hebu tuma. Lazima watu waokoke, lazima watu waokoke. Wakurugenzi lazima waokoke, wahasibu lazima waokoke. Lazima waokoke wakurugenzi, wahasibu. Tunataka EFATA, tunawataka mameneja, tunawataka wa makampuni binafsi, tunawataka kuanzia saa hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, tunawataka aokoke kwa jina la Yesu. Tunatangaza kwa mamlaka yako, kwa uweza wako Baba, kila maeneo lazima awepo mwanayefuata, kila ofisi Baba, tunatangaza kwa uweza wako, tunatangaza kwa mamlaka yako, tunatangaza wafanyabiashara wakubwa lazima waitike EFATA, lazima kwa mamlaka ya Kristo Yesu. Tunatangaza hata sokoni zoni itafanyika, tunatangaza na itakuwa na inakuwa, na saa hii hakuna anayeweza kuzuia, maana mapepo yote yaliyokuwa nazuia tumeyafunga minyororo na yako kuzimu katika jina Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Sema Bwana Yesu, wewe ni Bwana wa majeshi. Umeapa katika neno lako, hakika yangu vile nilivyodhamiria, vile nilivyopanga, ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyotimia. Wewe umenena katika Isaya 14:26, kile unachokidhamiria, kile unachokipanga kinatimia, na ndivyo ilivyo katika maisha yangu. Mimi Boni ninatangaza mipango yangu inaenda kutimia, maana neno la Bwana limesema na limethibitisha katika Isaya 14:24. Ninatumia neno hilo ili kusimama katika mipango yangu, ya kwamba hakuna uharibifu, ya kwamba hakuna uharibifu, ya kwamba hakuna uharibifu. Mipango yangu itatimia, itatimia, itatimia. Mipango ya kanisa itatimia katika jina la Yesu. Ni neno la Bwana limesema, hakika yangu, asema Bwana wa majeshi. Hebu tamka sasa, tamka sawa na Isaya 14 na ule mstari wa 24. Tamka. Rapasha karabosekele mayanda. Asema Bwana wa majeshi ameapa, hakika kama vile nilivyoazimia, nilivyopanga, ndivyo katika itakusudiwa katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Mipango yangu hakuna wa kuivuruga, hakuna wa kuivuruga. Mipango ya uchumi, mipango ya wokovu, mipango ya kusimama kwenye nafasi, mipango ya kuinuliwa. Rikapasa katoria makunda raboshekelia ripo sekele mayanta labakuta la makuria ripo sekele mayando robosha karamasia mayande. Hakika yangu mipango yangu inaenda kutimia, hakika yangu mipango yangu inaenda kutimia. Ninatangaza na kufungulia anga katika ulimwengu wa roho, ninatangaza na kufungulia anga katika ulimwengu wa roho. Ninatangaza hakika kila mpango ulioko mbele yangu utaenda kutimia. Kila mpango wa kanisa la EFATA Ruvuma utaenda kutimia. Mpango wa maaskofu utaenda kutimia. Mpango wa ofisi ya utawala utaenda kutimia. Mpango wa wenye viti wa kamati unaenda kutimia. Kila idara mpango wake unaenda kutimia. Neno la Bwana limesema, hakika imethibitishwa, hakika imethibitishwa, hakika imethibitishwa. Shetani una mamlaka, huna mamlaka wewe, huna mamlaka wewe shetani kikojozi, huna mamlaka kuanzia leo. Kila mamlaka yako tumeishusha kuzimu, tumeishusha na kuifungia huko, na haitokaa inuke zidi ya kanisa wala waumini wala washirika na wale wanaokoka. Ninakutangazia sahihi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kama asemavyo Bwana ndivyo nisemavyo mimi, hakika inaenda kutimia katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi, piga makofi na vigelegele. Ipo siri katika kuomba, ipo siri katika kumaanisha, ipo siri katika
kufanya katika kweli. Sema amina. Tunaenda kukung'uta, tunakung'uta na kukanyaga na kufungua kila nila za ibilisi. Amen. Na kutua kila aina ya mzigo mzito. Amen. Kuna mambo yamkini yalikuelemea 2025, yatangazie hutovuka nayo. Sema amina. Sema amina. Kuna mambo hayakufanyika sawa sawa, ako ni kamzigo usivuke nako. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kuna ruzi fulani zilitokea, zitangazie hautovuka nazo. Sema amina. Sema amen. Sema amen. Sema Baba, ninakung'uta. Nakung'uta kwenye mabega, kwenye kichwa yangu, kwenye moyo wangu, eneo lote la mwili wangu. Nakung'uta mizigo mizito yote. Nakung'uta kabisa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninaitangazia mizigo, sitovuka nayo. Sitovuka nayo. Mizigo mizito iliyonielemea, mawazo mazito yaliyonielemea, changamoto nzito zilizonielemea, sitovuka nazo. Nazitangazia na kuzikung'uta. Haya, kung'uta, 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 kung'uta. Rika paka sakara pakato repeko sekama taya mayande rika po sekeli mayande. Haijalishi ni mawazo, haijalishi ni maneno, haijalishi ni masongenyo, haijalishi ni mizigo mizito, haijalishi ni mipango ili kwamba, nasema hivi, chochote kilichokuelemea, kung'uta, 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 kung'uta. Kung'uta, hakitovuka. Hakitovuka, utavuka ukiwa mwepesi, ili roho wepesi aweze kuja kwako. Maana nila zilizokufunga, zilizokurudisha nyuma kiuchumi, zilizokurudisha nyuma kimahusiano, zilizokurudisha nyuma kimapato, zilizokurudisha nyuma katika kilimo, hautovuka nazo. Shusha kabisa, shusha kabisa, shusha kabisa. Nila zote zilizoshusha faida katika biashara yako, zikung'ute, zikung'ute, zikung'ute. Kung'uta, kung'uta, kung'uta. Ni nila hizo zilizuia usipate faida kubwa. Kung'uta hizo nila. Kung'uta, kung'uta. Mawazo mazuri ndiyo sehemu yako. Afya nzuri ni sehemu yako. Faida nzuri ni sehemu yako. Maana Bwana wa majeshi amenena ya kwamba yeye ndiye Mungu akufundishaye kupata faida, wala wewe hujaamkiwa hasara. Kwa hiyo kung'uta, kung'uta, kung'uta kila hasara zote ambazo zimetokea 2025 ziachilie. Kung'uta, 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 kung'uta. Mipango feki yote ikung'ute, kung'uta. Maanisha, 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 maanisha. Wote waliokudanganya, kung'uta. Wote waliokuumiza, kung'uta. Wote waliokusaliti, kung'uta. Kung'uta, achana nao, achana nao, achana nao. Tua mizigo hiyo, usiondoke nao, usivuke nao. Kung'uta, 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 kung'uta. Kila kilichoshindikana, kila kilichokuwa kizito, kilichokuelemea, kilichokustresi, kilichokuletea msongo wa mawazo, kilichokuumiza, kilichokutesa, kung'uta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na kung'uta mizigo yote iliyoelemea kanisa, mizigo yote kwenye zoni, kwenye kamati, na kung'uta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uzito wote wa kiutendaji, kila uzito wote wa kimaamuzi, kila uzito wote wa kukufikia kusudi, na kung'uta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rika pasakara rima mama mama yeketelebo sakara mayande riko poshekeli mosaya rika paraboko seke ibara sakaya makuta, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kung'uta maumivu, kung'uta uchungu wote, kung'uta kelele zote, kung'uta chochote kilichokuumiza, kilichokutesa, kung'uta, kung'uta, kung'uta. Maanisha rika papa, magonjwa yote yaliyokulaza yakakupeleka hospitali, kung'uta, kung'uta. Yote yaliyokusikilia, kung'uta. Hayana mamlaka tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kifo na mauti, kung'uta, kung'uta. Kila roho ya ajali, kung'uta, kung'uta, kung'uta. Ripa papa sakara reke pote sekere bakata rika parabo shekere masaya ibrandere mosikara mayande, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mshangilie Bwana wa mabwana. Piga makofi na vigelegele, piga makofi na vigelegele.
Sema hakika yangu. Sema kwa sauti, hakika yangu sitovuka na mzigo wote. Sitovuka na mzigo wote. Sitovuka na magonjwa yoyote. Sitovuka na nira yoyote. Na kwa sababu hiyo Baba, asante. Sawa sawa na Zaburi ya 51 mstari wa 11 hadi 12, ninatangaza kuvuka na roho ya wepesi, kuvuka na furaha ya wokovu, kuvuka na roho ya wepesi. Nitamwona wepesi. Ewe roho ya wepesi, karibu ndani yangu. Wepesi kwenye biashara, wepesi kwenye maamuzi, wepesi kwenye ndoa, kila kona ya maisha yangu namruhusu roho ya wepesi. Hebu tangaza sawa sawa na Zaburi ile ya 51. Tangaza, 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 tangaza. Uraposha karabosi karamayandele bosi karabakuta leperosi karabayandoribo shekelia bakuta. Ora baba basa karamayandele bosi kaya ekele masanta ramayando. Ora bosha karamasaka. Umba roho ya wepesi ndani yako. Umba roho ya wepesi kwenye biashara. Umba roho ya wepesi kwenye utendakazi. Ipla deke sheketoria makuta. Katibu, umba roho ya wepesi kwenye utendaji, kwenye vituo vyote. Umba roho ya wepesi. KK, umba roho ya wepesi kwenye kamati zako zote. Umba roho ya wepesi. Iblandasa karamayande. Rabushekelie. Maaskofu, umba roho ya wepesi. Protoko, umba roho ya wepesi. Rabushekelie masaka. Tunaumba roho ya wepesi kanisani, kila eneo la maisha yetu, kila eneo la maisha ukovu wetu, tunaumba roho ya wepesi. Ibranda sakara mayande lebo shekeli busaka robo shakara masia mayande iya basaka urumayando lekerebo sakara mamamando robo shamara manduria reberiza la baturia bakuto riboko sikara mayando lekurabo shantara masia mayando lebele sakara baba baba rabashandele musia mayanta. Roho ya wepesi Baba tunaitaka. Roho ya wepesi Baba ikapa sakara mayande. Tumia kinywa chako sawa sawa. Tumia kinywa chako sawa sawa. Wepesi kwenye ndoa, wepesi kwenye kila kona ya maisha yako. Tangaza, jitabirie. Tangaza, jitabirie. Tangaza, jitabirie ya kwamba wepesi umeruhusiwa kwako. Mipango yako itakuwa miepesi. Biashara yako itakuwa nyepesi. Fursa kwako zitakuwa nyepesi katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ombea uchumi wako, ombea uchumi wa kanisa, ombea ukuaji. Tangaza, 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 tangaza. Raposhekeli masaka robo shakara masia mayande iblandala sakara bakuta raboshekelia, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Sema amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Sema, Bwana Yesu, tunaombea uchumi wa kanisa na miradi ya kanisa tunaileta mbele zako. Vitengo vyote vya kanisa tunavileta mbele zako katika jina la Yesu. Miradi yote inayopangwa na ofisi kuu itatimia. Miradi yote inayopangwa na kamati ya maendeleo itatimia. Miradi yote inayopangwa na kamati ya maendeleo pamoja na ofisi kuu itatimia katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Tunaondoa kila uzito uliokuwa unatufanya tusifungue miradi, tusifanye miradi, isitimie miradi. Tunafunga hiyo anga, huo uzito tunauondoa katika jina la Yesu. Kanisa letu hili litakuwa na miradi mikubwa yenye kuingiza faida kubwa kuanzia saa hii katika jina la Yesu. Baba, sisi ni washindi, kanisa ni washindi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Sema amina. Sema, Baba, asante kwa ajili ya Tanzania na mipaka ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Asante kwa ajili ya ofisi zote. Asante kwa ajili ya watendakazi wote. Asante kwa ajili ya viongozi wote, kuanzia rais
mpaka wa mwisho tunawaleta kwako. Nguvu yako, amani yako itawale, itawale. Ombea Tanzania yetu, peka mbele za Mungu. Uraposhekeli mosakara mayandele bosika. Ombea nchi yako, ombea nchi yako. Neno la Mungu linasema ikiwa watu walioitwa kwa jina langu wakiomba na kunyenyekea, mimi nitaiponya nchi. Ombea amani, ombea furaha, ombea upendo, ombea ule mshikamano wa taifa letu uendelee kudumu. Ombea viongozi wote. Urapashakara mosikara bayande urikoposekele mayanta la bosekele bakuta lapa kasori kapoya mayande le bosikara mayanto uriboshekele masaya mayande le bosakaya mayanta lekero boshanta la masia mayande le bosi ya lokuta leperiko sente le boshanta la bakunda la bosekilia papa sakara mayande le bosikaya mayande le bosi ata repekotika sakaya, katika jina la Yesu sema amen. Mtumishi wa Mungu hapa atatuongoza ombi la 8. Chukua maiki. Karibu, changamka. Naenda kuomba na ombi namba 8. Naenda kuombea familia. Ombea familia yako, watoto wako, mume wako, mke, wazazi na ndugu. Asiwepo atakaye kufa mapema bila kutimiza kusudi la Mungu. Kila mmoja ameletwa duniani ana kusudi lake toka kwa Mungu. Asiwepo hata mmoja akufa mapema. Ombea familia yako, ndugu wote niliowataja hapa, mume, mke, watoto, wazazi. Twende mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu unayestahili, Mungu wewe uishi, wewe ambaye ni mwanzilishi wa familia. Uliumba mume na mke, ukatupa uwezo, ukasema nendeni mkazae na kuongezeka. Katika Mwanzo 1:28 ulitupa baraka za mwanzo ambazo ni uzao, ukasema tuzae na kuongezeka. Hivyo Baba, ndugu zetu lazima waishi sawa sawa na kusudi lako. Asiwepo hata mmoja wa kufa mapema. Tunawaleta familia yetu kwako Bwana, tunawaleta watoto wetu, tunawaleta wana zetu, waume zetu kwako, tunawaleta wake zetu kwako, tunawaleta wazazi wetu waliotuleta duniani, tunawaleta kwako. Ndugu zetu, ndugu na jamaa, asiwepo hata mmoja wa kufa mapema. Kusudi lako likatimie sawa sawa na mapenzi yako kwa jina la Yesu. Kataa roho zote za kusababisha hawa ndugu wafe mapema kwa jina la Yesu. Ninakataa kila roho za mauti zinazowafuatilia kwa kutumia namna yoyote ile ya kipepo, wakuu wa giza, wakuu wa anga. Madhabahu za wazazi wa upande wa mume, upande wa mke hazina mamlaka kuwafuatilia, kuwatoa duniani mapema mpaka pale kusudi la Bwana litakapotimizwa kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu tunakataa roho za mauti za kufa mapema kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu lazima kusudi lako likatimizwe kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu ninaondoa roho zote za mauti za kufa mapema katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu onekana kwetu Bwana, maana wewe ndiye mwenye uhai. Tunaita roho ya uhai katika ndugu zetu. Nenda kaite roho ya uhai kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa wazazi wako na kwa ndugu zako. Ita roho ya uhai kakae na wao kwa jina la Yesu. Tunaita roho ya uhai kakae na wao, ikakae na watoto wetu. Roho ya uhai tunaita kakae na mume wetu, wanazetu, kakae na wake zetu, ikakae na wazazi wetu kwa jina la Yesu. Ninaita roho ya uhai kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ita roho ya uhai. Roho ya uhai katembee nao. Ita roho ya uhai kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bila sisi kuwaweka mbele za Bwana watakufa mapema. Ita roho ya uhai ndani yao kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, tunasema asante kwa sababu umetusikia. Na kwenda kuwapa uhai ndugu zetu kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya. Ombi letu namba 9 linasema kwamba tangaza katika maisha yako kila laana ya kuzaliwa, laana ya kurithi, laana ya kutamkiwa na kila aina ya maagano hayatafanikiwa kamwe katika maisha yako. Sawa sawa na Galatia 3:13-14. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mamlaka ulionipa kwa kutumia kinywa changu. Saa hii natangaza ya kwamba katika maisha yangu kila laana ya kuzaliwa, kila laana ya kurithi, kila laana ya kutamkiwa na kila aina ya maagano hayatafanikiwa kamwe katika maisha yangu. Hayatafanikiwa kamwe katika maisha yangu. Hayatafanikiwa kamwe katika maisha yangu. Natangaza katika maisha yangu kila laana ya kuzaliwa, kila laana ya kurithi, kila laana ya kutamkiwa maneno yasiyofaa, maneno mabaya, na kila laana ya maagano yote hayatafanikiwa katika maisha yangu. Nenda utangaze, nenda tangaza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatangaza ya kwamba kila laana ya kuzaliwa, kila laana ya kurithi, kila laana ambayo imetamkwa na kila aina ya maagano hayatafanikiwa kamwe katika maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo ninabatilisha, natangaza ya kwamba kila laana iliyotamkwa katika maisha yetu, kila laana iliyotamkwa kwa kupitia vinywa mbalimbali vya wanadamu, tunakataa kwamba hayatafanikiwa katika jina la Yesu. Laana ya kuzaliwa, laana ya kurithi, tunakataa hayatafanikiwa katika maisha yetu katika jina la Yesu. Tunatangaza katika maisha yetu kwamba laana ya namna yoyote haitafanikiwa, iwe ni laana ya kuzaliwa, iwe ni laana ya kurithi, iwe ni laana ya kutamkiwa maneno, iwe ni laana ya aina ya maagano. Tunatangaza kwamba haitafanikiwa katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaharibu, tunaangamiza kwamba haitafanikiwa. Tunatangaza kuzimu sikia, mamlaka za giza sikia katika jina la Yesu kwamba kila aina ya laana haitafanikiwa. Mizimu sikia kwamba kila aina ya laana haitafanikiwa katika jina la Yesu. Haitafanikiwa katika jina la Yesu kwa watoto wetu, kwa ndugu zetu, kwenye familia zetu, kwenye mipango yetu haitafanikiwa. Kila aina ya laana iliyotamkwa, kila maneno yaliyotamkwa asiyofaa hayatafanikiwa katika jina la Yesu. Hatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ya kwamba kila aina ya laana ya kurithi haitafanikiwa katika maisha yetu. Haitafanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Laana ya kuzaliwa tunaikataa na tunaitangazia kwamba haitafanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni laana ya kupitia maneno ya kutamkwa, tunatangaza ya kwamba haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haitafanikiwa katika maisha yetu, haitafanikiwa kwa ndugu zetu, haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sawa sawa na Galatia 3 ule mstari wa 13 mpaka wa 14. Saa hii tunaenda kufuta laana zote na kutangaza mbaraka wako. Tunaenda kufuta laana zote. Sema, nafuta kila aina ya laana katika maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwa familia yangu. Ninafuta kila aina ya laana kwamba zitafanikiwa. Natangaza mbaraka wangu, natangaza mbaraka kwa watoto wangu, natangaza mbaraka kwa familia yangu. Nenda utangaze baraka. Futa laana zote, tangaza baraka. Tunafuta kila aina ya laana, tunafuta
tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo kila aina ya laana, kila aina ya laana iliyotangazwa katika maisha yetu, iliyotangazwa kwenye familia zetu, iliyotangazwa kwenye mipango yetu, tunaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunafuta kila aina ya laana, tunafuta kila aina ya laana katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza baraka katika familia zetu, tunatangaza baraka katika mipango yetu, tunatangaza baraka katika kanisa letu, tunatangaza baraka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baraka ni zetu, baraka ni za familia yangu, baraka ni zangu. Mpigie Yesu makofi, maana baraka ni za kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda ombi namba 10. Ombea viongozi wote unaotumika nao. Ombea vikao, mipango na malengo. Sasa kwa sababu viongozi wetu sisi wote, kiongozi wetu mkuu ni mchungaji kiongozi. Sasa tuanze kwake yeye kwanza, tuanze kumwombea yeye, afa tuendelee na viongozi wengine ambao wewe unatumika nao. Kila mtu aende ampeleke baba kiongozi, aendelee kumwombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba sasa hivi kwa ajili ya kiongozi wetu, mchungaji kiongozi. Baba, umweke, afanye kila kitu kile ambacho Baba wewe umemwagiza, atekeleze yale mambo ambayo wewe umemtuma kwa uwezo wake. Baba, yeye mwenyewe hawezi kufanya kitu. Baba, wewe msaidie, wewe muongoze, wewe mfundishe, wewe ndio kila kitu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwelekeze Baba, watume malaika zako awe nao pamoja nao. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya kiongozi wetu, asante kwa ajili ya kiongozi, asante Baba, tunasema asante kwa ajili yao. Basi tuende tuombee vikao ambavyo vinafanyika. Katika vikao vyetu kuna vikao vingi vinavyofanyika, kuna vikao vya kamati, kuna vikao vingi ambavyo vinafanyika katika kanisa letu. Basi twende tuviombee vikao hivyo ili viweze kwenda sambamba na matakwa yale ambayo Bwana Yesu anayataka. Twende mbele za Bwana tuviombee vikao vyetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaleta vikao vyetu sasa. Baba, vikao vyetu vina mambo mengi, vikao vyetu vina shughuli nyingi ambazo zinatakiwa zifanyike. Baba, tunazileta mbele zako. Baba, uviongoze. Baba, ni wewe ambaye tunakutegemea. Baba, kila kitu ni wewe. Baba, tunasema asante kwa ajili ya vikao hivi. Baba, tunaomba tuvitekeleze vikao. Yote yale yanayozungumzwa Baba yaweze kutimia. Baba, tunapanga mipango yetu mingi. Baba, ile mipango yote ambayo tunaiweka katika vikao vyetu iweze kutekelezeka kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunayaleta vile vile malengo yetu, malengo ya kanisa yaliyopangwa, malengo ya kamati zetu. Basi malengo yote yaweze kutimia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, tunayaleta malengo. Kuna malengo ya muda mfupi, kuna malengo ya muda mrefu. Baba, tunasema asante kwa sababu ya malengo yetu ambayo Baba wewe utaweza kuyafuatia, wewe unaweza kuyatekeleza. Baba, tunasema asante. Tunaenda ombi namba 2. Ombea viongozi wote wa makao makuu HQ, kanda, mkoa na kituo. Wakabidhi kwa Bwana azidi kuwatumia zaidi. Ombea viongozi wote wa HQ, kanda, mkoa na kituo. Wakabidhi kwa Bwana azidi kuwatumia zaidi. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunawaleta viongozi wetu wa makao makuu. Tunamleta Baba mtume na nabii, tunamleta mbele zako Baba. Baba, wewe ndio unajua kila kitu. Baba, umuongoze. Baba, umuimarishe. Baba, ufanye kila kitu ambacho wewe umemtuma akifanye. Baba, aweze kukitekeleza vyema. Baba, tunasema asante kwa ajili yake, asante kwa ajili ya familia yake, asante kwa ajili ya mke wake. Baba, tunasema asante kwa ajili ya viongozi hawa. Baba, asante kwa ajili ya katibu mkuu, asante kwa ajili ya mwazini. Baba, tunasema asante kwa sababu ni wewe ndio unayetekeleza yote. Baba, tunawaleta mbele zako, tunasema asante kwa ajili yao. Tupige makofi kwa ajili ya mtume na nabii. Tuendelee kuwaleta viongozi wa mkoa
na kituo wakabidhi kwa Bwana azidi kuwatumia zaidi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunawaleta viongozi wetu wa mkoa, tunamleta katibu, tunawaleta wahasibu, tunawaleta viongozi wote wenye viti wa kamati, tunawaleta mbele zako Baba. Uwatumie Baba, uwafundishe yale ambayo wewe unataka yatendeke katika kituo chetu Baba. Tunasema asante, tunawakabidhi mbele zako Baba, uwaongoze kwa sababu ni wewe tu unayeweza kufanya yote Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tupige makofi. Fungua Mathayo 28:19 mpaka 20. Neno la Mungu linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hebu tuende mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, utupe watu ambao wewe utawaleta katika ufalme wako na kuwatoa gizani. Baba, tuko tayari kutamka na kutangaza injili, ila utupe watu ambao Bwana utatutuma kwao, ambao wewe utawaleta katika ufalme wako na kuwatoa gizani. Twende mbele za Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, asante. Asante kwa maana Bwana wetu anaenda kutupa watu walio tayari, anaenda kuwaleta ambao amewaandaa ili waingie katika ufalme wake. Asitupeleke kwa kila mtu, bali wale ambao Bwana utawaleta katika ufalme wako na kuwatoa gizani. Baba, utupe watu ambao wewe umewaleta, utupe watu ambao wewe umewaandaa, utupe watu ambao wako tayari. Tusisumbuke na kila mtu, isipokuwa wale unaowaleta kwenye ufalme wako. Tumeteseka na watu wengi, inatosha. Leo tunakuja mbele zako, tunaomba ukatupe watu ambao wewe utawaleta katika ufalme wako na kuwatoa gizani. Utupe watu ambao wewe umewaleta katika ufalme wako na kuwatoa gizani. Baba, tumetaabika na kuleta watu wengi, lakini sio wote uliwaleta wewe. Saa hii tunakuja mbele zako, yatosha kujisumbua. Utupe watu ambao wewe utawaleta katika ufalme wako. Utupe watu ambao sio ambao tumewaleta kwa akili zetu, isipokuwa kwa maongozi yako. Maana ulisema katika neno lako kwa habari ya mavuno, tukuombe Bwana wa mavuno upeleke watendakazi katika mavuno yako. Baba, tunakuja mbele zako, tunajua wako uliowaandaa kwa ajili ya ufalme wako. Leo tunakuja mbele zako, utupe wale ambao wewe umewaandaa kwa ajili ya kujenga ufalme wako, kwa ajili ya kuutegemeza ufalme wako, kwa ajili ya kuwa watendakazi katika shamba lako, kwa ajili ya kuwa jengo lako katika ufalme wako, ili uweze kuwatoa gizani. Baba, tunakuja mbele zako, tunainua mavuno mbele zako. Tunapoingia katika kushuhudia, tunapoingia katika kuvuna, Bwana ukatupe wale ambao wewe umewaandaa na kuwatoa gizani, katika jina la Yesu, amen. Endelea kumshangilia Bwana. Basi utaandaa matoleo yako, na saa hii tunaenda kumshukuru Mungu aliyetujalia neema ya kuwepo mahali hapa siku ya leo. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema hii, kwa kibali hiki. Asante Bwana Yesu, umeniridhia, nimekuwa mbele zako katika jioni ya leo. Asante Bwana, maana umeajibu maombi yangu. Kabla ya kuomba ulikwisha kunijibu, na nikiwa katika kuomba umenisikiliza Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya maombi haya. Saa hii Bwana, ninapoenda kuleta sadaka, ninaiambatanisha na maombi yangu jioni ya leo. Asante Bwana Yesu, sadaka yangu ikawe ni harufu nzuri na manukato mbele zako. Haleluya.
Tusimame kwa kuahirisha ratiba yetu kwa maombi. Sema, Bwana Yesu, asante. Ninapoondoka mahali hapa, ile neema yako na ule utukufu wako vikaambatane pamoja nami. Ile damu yako Yesu inayonena mema ikaendelee kunena mema katika safari yangu na kwenye familia yangu. Ninajikabidhi kwako na vyote nilivyo navyo na wote nilio nao kwa utukufu wa jina lako. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.